Siku 20 tangu mtaa wa Eastleigh wekewa marufuku ya kutoingia wala kutotoka. Uchunguzi sasa umebaini kuwa biashara katika mtaa huo zimeathirika pakubwa kwa mujibu wa wakazi. Aidha, baadhi ya wafanyabiashara wameanza kubuni mbinu mpya za kupambana na janga la corona. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf yuko mtaani Eastleigh kwa sasa na tujiunge naye kwa tathmini zaidi. Hamza Yusuf, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Pengine ni mbinu zipi ambazo wananchi sasa katika mtaa wa Garissa ama Eastleigh kwa jumla wamebuni ili kuweza kujiendeleza kibiashara? Na mikakati ni mingi sana katika mtaa wa Eastleigh. Hii ni baada ya serikali kuongeza siku zaidi ya biashara katika sehemu hii kukosa kuendelea kwa sababu ama njia ya kuzuia maambukizi ya homa ya corona. Mtazamaji, jumba hili kwa sasa limesimama kwa sababu ya kukosa wale wafanyakazi wa kuendelea na ujenzi huu. Kisa na maana ni njia mojawapo ya fundi wanaojenga labda kuzuia tu ama kujikinga na homa ya corona. Ndio baadhi ya taswira katika mtaa wa Eastleigh na bila shaka maeneo mengi sana katika jiji la Nairobi. Na hakika ni kwamba wananchi tuliozungumza nao wametuelezea masaibu tofauti, masaibu ya hata baadhi yao kutuma wafanyikazi nyumbani kwa sababu ya kukosa biashara katika mtaa wa Eastleigh. Siku mbili tatu zilizopita ilikuwa siku ya Eid al-Fitr, siku kuu ya kufungua siku 30 ya mfungo wa Ramadhani. Kama kawaida katika mtaa wa Eastleigh hapa, wakati kama huo huwa na shughuli nyingi sana, hasa biashara za nguo na vitu vingi. Lakini biashara haikuwa imeonekana wakati huu. Nikukuonyesha tu kidogo baadhi ya mbinu ambazo bila shaka wakazi katika sehemu hii wameweka. Ni kwamba hapa nipo ni katika ni katikati ya mtaa wa Eastleigh inayojulikana kama Tollof Street. Sehemu hii ni Diamond Palace. Hapa ni baadhi tu ya sehemu wameweza mikakati ya kuhakikisha kwamba hali hii ya corona inafanywa kuzuiliwa zaidi. Wameweka mashine ambayo bila shaka ina sanitize mwili mzima kuanzia kutoka sehemu hii kama unavyoona kama unavyoona katika sehemu hii. Wafanye biashara bila shaka wakiingia ama wale ambao wataingia katika hoteli hii bila shaka wataanza kuingia kisha waweze kupewa ile sanitize mwili mzima. Kama unavyoona, nimeona mteja mmoja tayari ameanza kuingia na hali hii bila shaka anaanza na mguu kwanza kisha tunarifua kwamba anaingia ndani na mashine bila shaka inapiga ile sanitize mwili mzima ama kuweza kuhakikisha kwamba hali hii inaweza kumsaidia kuweza kuzuia katika hali ya corona. Kisha baada ya hapo anaelekea pale tunarifua kwamba anaosha mkono kabla ya kuweza kuingia katika sehemu hii ambayo bila shaka ni hoteli ya Diamond. Wacha tuweze kuzungumza baadhi ya wale ambao wanasimamia hoteli hii. Mzee, karibu kwenye KTN News. Ukizungumza ukiwa hapa lazima tuzingatie ile mita moja na nusu. Labda tueleze mashine inasaidia vipi? Hii mashine inasaidia wale wanatoka nje kwanza, hatujui kitu gani anabeba na miguu yake. Kwanza anaingia hapa na kukanyanga maji. Na hii maji yetu tumeweka disinfectant. Alafu akitoka hapo kuingia kwa ndani tena hata hii ya kumwagia mwili mzima maji, hiyo hata maji iko na disinfectant. Na hiyo disinfectant ndio ina mtu anapinduka anahakikisha mgongo mwili mzima akuwe disinfected. Alafu ndio anaingia huko ndani. Mmoja anajiuliza hii ni maji ya kawaida ama nini? Sio maji ya kawaida, maji hii tumeweka disinfectant ndani yake. Mm-hmm. Iko dawa ya ku disinfect mwili mzima. Ndio tunaambia hata mtu apinduke ili paka mgongo wote. Maji hakikisha imepata mwili yake wote. Tueleze biashara iko vipi katika hoteli hii na zingine labda katika mtaa wa Eastleigh? Kwa saa hii tumefunga biashara yetu na katika Eastleigh nzima tangu iliwekwa hiyo curfew na lockdown, na imetuharibu biashara yetu kabisa. Hatuna biashara yoyote tunaendesha hapa saa hizi. Na hiyo imefanya hata wafanyikazi yetu staff tumeopea leave, karibu wote wameenda nyumbani. Tuko wachache hapa kama watu tano, za watu wa security na watu wa kufagia tu ndio hawa tu wanabaki, wale wengine wote wameenda nyumbani. Asante sana. Wacha tuzungumze na mkazi mmoja, naomba tafadhali tusonge tafadhali kwa heshima yenu. Labda tueleze ndugu jina lako na tueleze wewe ni mkazi wa Eastleigh. Hakukuwa na biashara kwa muda. Maoni yako kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika mtaa wa Eastleigh? Watu wanahisia ni ipi labda? Jina langu ni Ahmed Kadar. Mimi ni wale wa members wa stakeholders wa Eastleigh.
tuko na mall hapa ambaye Maxi Mall inaitwa, na tumeweka vitu zote za itikadi za wizara za afya imesema iwekwe, ambaye hand sanitizer, weka vitu kama hii unaona sasa hii kana sanitizer, wash mkono, na pia watu watumie mask. Vitu zote za wizara ya afya inatakana imewekwa hapa eneo la Eastleigh. Na sisi tunaomba serikali, ikiwa itikadi za serikali imeshafanywa, mimi sioni haja ya kufungua biashara zetu zote hapa. Imetuumiza sana kiuchumi na imetuathiri pakubwa sana. Na tunaomba sana serikali, ikiwa sasa hivi hii lockdown ikiisha, tunaomba iondolewe, na sisi tutakuwa tuna cooperate na serikali vyovyote ambayo inahitajika. Umuhimu wa afya inatuhusu sisi wote, wafanyabiashara, wanunuzi na waguzaji. So tunaomba serikali tafadhali watusaidie hii maneno ikiisha, lockdown hii ikiisha, wasiongeze tena muda, kwa sababu itatuadhiri pakubwa sana. Na vile mnajua mali ambaye zimepimwa tangu saa hii, watu wa Eastleigh wenyewe wamepimwa, rate ya infection imeenda chini. Na mbeleni ilikuwa Eastleigh ni hub ya Nairobi na ni hub ya East Africa. Watu wenye walikuwa wanakuja wanapimwa wote hawakuwa watu wa Eastleigh peke yake, bali watu walikuwa wanatoka mahali mbalimbali, ikiwa nje za Nairobi, nchi majirani. So huwezi sema watu waliopimwa hapa wote ni watu wa Eastleigh. Tunaomba serikali sasa hivi, kwa sababu tushafanya vitu zote za wizara ya afya inataka, ikiwa ni vipimo tunapima watu, ikiwa ni machine kama hizi zimewekwa, ma malls pia wamecooperate, watu wamecooperate. Vile sasa hivi unaona hata wewe ukitembea ukichukua habari yako utaona watu wote wamevaa mask, inamaanisha watu wenyewe wanataka wajikinge. Isikuwe serikali sasa ina adhibu watu na ni kitu ambaye inawasaidia wao wenyewe. Tunaomba serikali wasifanye ni kama punishment. Asante. Asante sana. Tuchukue maoni ya mwananchi mwingine. Labda maoni yako. Maoni yangu ni hivi. Mimi nimetoka Donom saa hii. Na nimetoka Eastleigh. Kutoka hapa nimetoka basa moja na nusu. Nikapita majengo. Kupita majengo nikapata pahali watu wanaishi. Na pahali Eastleigh, vile Eastleigh iko na vile majengo yake ni tofauti sana. Ukipita Eastleigh unakutana na lockdown. Askari anakuambia rudi nyuma. Mimi nikatumia ujanja nikapita lockdown nikafita Dono. Kuna gari yangu ilifunja macho. Kufika huko nimepiga mguu. Look at my scars, una lengo vile inakaa fumbi. Kwa hivyo ile shida tuko naye. What's happened with us? Kwani sisi tulikosea nani? COVID-19 tulikosea ama tulikosea president? Tulishindwa ama huyu inaitwa Minister of Health? Kwa hivyo tunaomba serikali atutolee lockdown, atutolee lockdown. Tuko siku 80, maisha yetu imeenda. Mtu ambaye ako tajiri na anapiga mguu, maisha yake huwezi kuonekana. Tunaomba ikifika kesho nje ikuwe lockdown, maisha itabadilika tafadhali. Asante sana. Ni baadhi ya wananchi wa Mbua katika mtaa wa Eastleigh, na bila shaka wanazungumzia swala nzima la biashara kukosa katika sehemu hii. Tarehe 6 mwezi wa 6, siku chache zijazo, bila shaka wananchi wa hapa wanatumai kwamba Rais Uhuru Kenyatta ataweza kutangaza kwamba hali hii imeweza kuondolewa, ndio wananchi hapa wanasema biashara iweze kurudi kama ilivyokuwa hapo awali. Wambua. Asante sana Hamza Yusuf kutoka mtaa wa Eastleigh pale akiripoti kuhusiana na hali ilivyo katika mtaa huo baada ya marufuku kuwekwa ya kutotoka na kutoingia katika mtaa huo. Hata hivyo basi, wafanyabiashara wanaonekana kwamba wametia kila juhudi kuona kwamba wanadhibiti virusi vya corona. Hebu tusonge mbele, tuvuke hadi taifa